The book of John, the 2nd chapter. Yohana mlango wa pili. We may well begin from verse 7. Tunaweza anza mstari wa 7. Jesus said to them, Yesu akawaambia, fill the water pots with water. jalizeni mabalasi maji. And they filled them up to the brim. Na wakayajaza hata juu. Then he said to them, draw some out now. Akawaambia, sasa tekeni, And take it to the master of the feast. mkampelekee mkuu wa meza. And they took it. Wakapeleka. When the master of the feast had tasted the water that was made wine, naye mkuu wa meza alipoionja yale maji yaliyopata kuwa divai, and did not know where it came from, wala asijue ilikotoka, but the servants who had drawn the water knew, lakini watumishi walijua, the master of the feast called the bridegroom. yule mkuu wa meza akamwita bwana arusi. And he said to him, Akamwambia, every man, kila mtu, please underline that, every man, kila mtu, tilia mkazo hapo, at the beginning sets out the good wine. kwanza huandaa divai iliyo njema, And when the guests have well been drunk, hata watu wakiisha kunywa sana, then the inferior. ndipo huleta iliyo dhaifu. Have kept the good wine until now. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. If you look at the next verse, it says, this is the first miracle that Jesus did to manifest his glory. Ukiangalia mstari ufuatao wasema, huu ndio muujiza wa kwanza Yesu aliyoutenda kudhihirisha utukufu wake. Why did Jesus choose wine to begin his ministry? Mbona Yesu kachagua divai kuianza huduma yake? We must know the reason why. Lazima tuijue sababu. Amen? Why? Kwa nini? Because wine in those days Ni kwa sababu divai nyakati zile was the most expensive drink, hicho kinywaji kilichokuwa cha gharama ya juu zaidi, the most civilized drink. kinywaji kilichokuwa cha wangwana. The kings never drank water. Wafalme hawakunywa maji kamwe, They drank only wine. walikunywa divai peke yake. And not every wine was the same. Na divai yote haikufanana. Hear this now. Sasa sikia hii. And Jesus chose to deal with wine at the beginning of his ministry. Na Yesu kachagua kuanza na divai mwanzo wa huduma yake. But preachers begin with miracles Ini wahubiri wanaanza na miujiza of healings the body, ya kuponya mili, not Jesus. sio Yesu. He began with that which goes beyond the body Akaanza na kile kinachoenda zaidi ya mwili and affects the mind. na kugusa nia ya mtu. Today, Leo I want to remind believers here, nataka niwakumbushe Wakristo hapa, wine is available divai yapatikana in plenty. tena kwa utele. His mother told him, Mama yake Yesu kamwambia, do you see why people are quiet? je, waona ni kwa nini watu wako kimya? They have Wana no huzuni, wine. hawana Do divai. you see why men are shy? Waona ni kwa nini wanaume waona haya? They have no wine. Hawana Do you divai. hear the women are not talking anymore? Wasikia wanawake wamenyamaza na si kawaida. They have no wine. Hawana divai. Where wine is flowing, Mahali divai yatiririka, everybody talks. kila mtu anazungumza. Where wine is being drunk, Mahali divai inatumiwa, everybody is active. kila mtu anatenda. No one talks for the other. Hakuna zungumzaye kwa niaba ya mwenzake. Everyone talks for himself. Kila mtu anajinenea. Today, Leo hii heaven is pouring divine wine mbingu ya mimina divai ya kiungu upon God's people. juu ya watu wa Mungu. And most of you know why. Wengi wenu mwajua ni kwa nini. At Pentecost, Pentekoste, how did those people look like? je, wale watu walifananaje? At 9 a.m., Saa 3 asubuhi they looked like drunk. walipepesuka kama walevi. And the onlookers
Na wale walipokuwa na waangalia, they are drunk with the new wine. wakasema wamelewa na divai mpya. Not old wine, Sio ile ya zamani, new wine. divai mpya. Hear this. Sikia hili. Where wine is, Mahali kuna divai, and in plenty, tena kwa fujo, no one is inferior. hamna asikiaye duni. Every woman is a beauty queen. Kila mwanamke ndiye mrembo zaidi. Every young man is the most eligible. Kila kijana ndiyo anayetakikana zaidi. Why? Kwa nini? Wine lifts up hearts. Uinua mioyo. And Jesus told them, Na Yesu kawaambia, go fill those pots with water. Kajazeni nyungu hizo na maji. Remember, pots were empty. Kumbuka hizo nyungu hazikuwa na kitu. Fill them with water. Basi jazeni na maji. After you have filled them with water, Kisha jizaza na maji, leave it to me. basi niachieni. Your job is to fill. Kazi yenu ni kujaza. Leave it to me. Niachieni zaidi. The miracle is mine. Muujiza ni wangu. Leave it to me. Niachieni mimi. Fill it with ordinary water. Jaza kwa maji. Leave the miracle with me. Niachie mimi. And that empty heart, Na moyo huo mtupu. that empty heart, Huo moyo mtupu. fill it with praise. Ujaze na sifa. Fill it with praise. Ujaze na sifa. Fill it with praise. Jaza na sifa. Fill it with praise. Jaza na sifa. Leave the miracle to Jesus. Muujiza muachie Yesu. Leave the miracle to Jesus. Muujiza muachie Yesu. After they filled the pots with water, Baada ya kuzijaza nyungu na maji, Jesus commanded the workers, Yesu kawaamuru watumishi, say, draw out now. sasa choteni. Draw. Choteni. The water was still water Maji yalikuwa yangali maji until they drew. hadi walipochota. It is the act of drawing Ni kule kuchota. before they drew. Kabla ya kuchota It was water. ilikuwa ni maji, But the act of drawing, lakini kuchota kule a miracle happened. muujiza ukatendeka. It is not God who is going to draw. Sio Mungu atakayechota, It is you who must draw. ni wewe lazima uchote. You must open your mouth Lazima ufungue mdomo and wako say hallelujah. na useme haleluya. You are drawing now. Sasa unachota. Those of you that are waiting Wale mnaongojea for your God to pray for you, mzee awaombee, you will go home empty. utaenda nyumbani mtupu, You will go home sick. utarudi mgonjwa. You must begin to draw. Lazima uanze kuteka. Open your mouth Fungua mdomo wako, and say hallelujah. useme haleluya. Say praise the Lord. Useme Bwana asifiwe. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Lord. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Yes. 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 Ndiyo Bwana. Bwana. Mfalme. Mfalme. Wastahili Yesu. Mfalme. Mfalme. Wastahili Bwana. All right. Haleluya. Now, Sasa those of you that have begun to draw, wale baadhi yenu mlioanza kuchota, those of you that are not shy, wale baadhi yenu hamna haya, those of you that have despised your dignity, baadhi yenu mliojidharau and you have opened your mouth na ukafungua mdomo wako to draw kuchota with hallelujah. kwa kusema haleluya, Something is happening to you now. kinakufanyikia wewe. Something is happening to you now. Kitu cha kufanyikia sasa, Something is happening to your heart. kitu chafanyika moyoni mwako, Your life is changing. maisha yako yabadilika.
yamebadilika. There's a new joy. Kuna furaha mpya. There's a new life. Kuna maisha There's a mapya. new happiness. Kuna furaha Your mpya. heart is now well. Moyo wako sasa uko sawa. Draw. Chota. No one will draw for you. Hamna atakayeteka kwa niaba yako. You will draw for yourself. Wewe utateka kwa ajili yako. Here we don't pray for you. Hapa hatukufanyii maombi. We lead you to the healer. Kwa kuongoza kwa mponyaji. And you ask him to heal you. Nayo muuliza akuponye. We lead you to the Savior. Za kwa mwokozi. You ask him to save you. Wamuuliza kuokoe. We lead you to the provider. Twa kuongoza kwa peanaye. He gives you. Basi anakupa. Hallelujah. Amina. Now, Sasa, why wine? mbona divai basi? Hear this. Sikia hiki. Where there is wine Mahali kuna divai, and in plenty, tena kwa utele, say in plenty. sema kwa fujo. Where there is wine Mahali kuna divai, in plenty, kwa fujo. not just a little, Sio inayopimwa, but in plenty. lakini inamwagwa. Where there is wine Mahali kuna divai, in plenty, kwa fujo. no one is inferior. Hamna anayejiona duni. Everyone is superior. Kila mmoja ni mkubwa. People don't drink beer because it's nice. Watu hawanywi pombe kwa sababu ni tamu. Beer is not good. Guinness ni kali. Whiskey is not good. Whiskey Chang'aa ni kali. is very bad. Mbaya. But people close their eyes when they swallow. Lakini mtu anameza akifunga macho. Why? Kwa nini? Because they want the effect of that alcohol. Kwa sababu wanachotaka ni watakavyosikia baada ya kunywa. They don't drink beer to be filled. Hawanywi bia washibe. They drink beer to get some intoxication, to forget their home problems. Wanakunywa pombe walewe wasahau shida zao. Men got to the bar Wanaume wanaenda kwa bar to drink because of home fights. kunywa kwa sababu wanaogopa kwenda nyumbani. When he arrives home Akifika nyumbani and he's totally drunk, na amelewa chakari, man, you can make noise like thunder. mama wewe guruma kama radi, The man will not even hear. yeye hata asikii chochote jamaa. He will go to sleep. Ataenda alale. Why? Kwa nini? Wine. Divai. Where wine is Mahali kuna divai and flowing in plenty, na inatiririka kwa wingi, everybody is superior. kila mmoja ni mkubwa. Now, you heard how God made you, Sasa umesikia si Mungu alivyokuumba, how he took time alipochukua na wakati to make you into his image. kukuunda kwa mfano wake. Now, a preacher should tell you Hamna mhubiri anayepaswa that you kukwambia are inferior. eti wewe ni duni, But wine will lift you up lakini divai itakuinua from inferiority kutoka kwa uduni to superiority. kwa ukuu. This wine Divai hii that Jesus made from the water, ambayo Yesu katengeneza toka kwa maji, the master of ceremony said, mkuu wa meza akasema, after everybody has been drunk, baada ya watu wote wamelewa. in other words, we drink to be drunk. Kwa maana mengine sisi unywa ili tulewe. We don't drink because of hunger. Hatunywi kwa sababu ya njaa. We drink to be drunk. Twakunywa tulewe. After everybody is drunk, Baada ya kila mtu amelewa, then you bring the miserable wine. unaleta divai iliyo duni. But you have kept the best wine Lakini sasa wewe umeweka ile bora zaidi until everybody is filled with bad wine, hadi kila mtu amelewa na divai maji and maji, you bring the good one. alafu unaleta ile nzuri. Hear me. Nisikie. Things which are coming ahead of you, Vitu ambavyo vyaja mbele yako wewe they are things you never dreamt about. ni vitu haukuwahi kuota zitafanyika. The better wine is coming. Divai bora zaidi yaja. The better wine is here today. Divai iliyo bora iko hapa leo. Believe you me, Heri uniamini. the inferior Christianity
Ukristo duni. That you go to church and the choir sings for you. Unaenda kanisani kwaya ikuimbie. And children dance for you. Watoto wakuchezee. That is gone. Hiyo kwisha. That's inferior. Hiyo ni majimaji. We want the real thing. Twataka ile halisi. We want the real thing. Twaitaka halisi. Don't come to church Hatuji to kanisani be entertained. kutumbuizwa. We come to enjoy. Twaja kufurahia. And the wine is flowing today. Nayo divai yako leo yatiririka. Not an inferior wine, Sio iliyo majimaji, but the superior wine. lakini ile iliyo sawa. I will have to make some of you vomit Itanibidi ni kunywe hadi utapike. because of the things that you have taken which are not right. Kwa sababu ya ile ambayo umekunywa ambayo ni majimaji. So that you can have space to put this new wine. Ili upate nafasi ya kuweka hii nzuri. Why? Kwa nini? Because where this wine is, Kwa sababu mahali divai hii ipo in plenty, kwa utele, in plenty, kwa wingi. no one is a small man. Hamna mtu mdogo. Hamna kamtu kadogo. A man is just an office messenger. Mtu ni bawabu pale tu kazini. But after he's drunk, Lakini baada ya kulewa, he introduces himself as the managing director of that company. yeye anajijulisha ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo. Why? Kwa nini? Wine. Ulevi. Nobody is small here. Hapa hakuna mtu mdogo. Even if you have never seen a car, Hata kama haujawahi kuona gari na macho yako. drink more. Sasa wewe kunywa zaidi. So that those who drive can drive their way home. Ili wale ambao wanaendesha magari wanakupita wakienda And nyumbani. you are so big they are driving you. Wewe uko mkubwa sana, umeketi unabebwa. When I had no car, Wakati sikuwa na gari, I used to tell them I'm so rich I don't need a car. nilikuwa nawaambia mimi ni tajiri sana, sina haja ya gari. I pay the Kenya bus. Nalipa basi. I sit back and they drive me. Nakaa nyuma najifurahia, wananibeba. Because I was drunk with wine. Kwa sababu nimelewa. You can't just bring your car. I have a car and you have no car. Uwezi kujifanya tu ati nina gari na hauna. No, thank you. La. I'm too rich to be driving. Mimi ni tajiri wa kujiendesha. Nalipa dereva ananibeba. I pay the bus people Na walipa wenye basi. and they drive me. Wananibeba. Think of it. Hebu fikiria. Only a drunkard can do that. Ni mlevi tu anaweza fanya hivyo. No inferiority here. Hamna kujiona duni. Here everybody is big. Hapa kila mmoja ni mkubwa. Everybody is important. Kila mmoja ni muhimu. Everybody is superior. Kila mmoja ni mkuu. There's no second class here. Hamna wa daraja la pili. Every one of you is first class. Kila mmoja wenu ni daraja la kwanza. Because of the wine. Kwa sababu ya divai. Hallelujah. Amina. Now my brothers and my sisters. Dada zangu, ndugu zangu. Why are preachers wasting time Mbona wahubiri wanaharibu wakati promising people money if they give? kuahidi watu pesa kama watatoa? It's because they are not drunk. Ni kwa sababu wao wako soba. No wine. Macho kavu. So the preachers go to preach more. Ili wahubiri wang'ang'ane. But where there is wine, Lakini mahali kuna ulevi, the people are very generous. watu ni wakarimu. Preachers, I want to tell them, Nataka niwaambie wahubiri, let the wine flow. achilia divai I itiririke. want to preach this all over Kenya. Nataka nihubiri Kenya nzima. Let the wine flow. Acha divai mwagike. Let the divine wine flow. Acha divai And itiririke. the people will look for the preacher with money. Watu watamtafuta mhubiri na pesa. Because they are so hospitable. They are so generous. Kwa sababu ni wakarimu sana. Wine makes people very generous. Ulevi huwafanya watu kuwa wakarimu. Let me show you a secret. Niwaonyesheni siri. Once you are a drunkard, Kama wewe ni mlevi, even if you have no money, hata kama hauna hela, you will still drink. utalewa tu. There's one law Hiyo ni sheria that says once a drunkard, forever drunkard. ambaye inasema kama wewe ni mlevi, daima wewe mlevi. I want to bring that sharia here. Hiyo sheria nataka niilete hapa. Once you are drunk with the heavenly wine, Kama umelewa na divai ya mbinguni, you will always be drunk. wewe utakuwa mlevi daima. Why? Kwa nini? You just go to where they are drinking. Wewe unaingia tu kwenye klabu
and choose a table kisha unachagua meza where everybody is talking. mahali wanaongea wote kwa wakati mmoja. Because where they are drunk, there is no chairman, there is no secretary, there's no number one, number two. Kwa sababu mahali wamelewa hakuna anayemsikiza mwingine. All of them talk at the same time. Wote wanaongea kwa wakati mmoja. Why? Kwa nini? Wine tells them they are superior. Ulevi na waonyesha wao ni wakubwa wote. Got that table. Karibia meza hiyo. And once you come there, smile. Na ukifika pale wewe tabasamu. The other guy will say, my brother has come. Huyo jamaa atasema ndugu yangu amekuja. Waiter. Wewe open 3. lete 3 na ufungue zote. My brother has come. Ndugu yangu amefika. And you're not his brother. Na wewe si ndugu yake. You were born in Machakos. Umezaliwa Ukambani. And he was born in Busia. Na yeye amezaliwa Busia. But wine makes him think you are his brother. Lakini kulewa kunamfanya akuone kama ndugu yake. Why do you think there is tribalism in the church? Mbona wadhani makanisani kuna ukabila? No wine. Why is there inferiority? Mbona kuna uduni? Hakuna ulevi. Why is there class? Mbona kuna madaraja ya kijamii? No wine. Hamna ulevi. Why is there foolishness? Mbona kuna upumbavu? No wine. Hamna ulevi. Where there is wine, mahali kuna ulevi, everybody is clever. Kila mmoja ni There mwerevu. is wine, Ulevi, everybody is wise. kila mtu ni Where mwenye there is hekima. wine, Mahali kuna ulevi, everyone is number one. kila mmoja ni wa Where there is kwanza. wine, Kuna there is ulevi, no tribalism. hamna ukabila. Now you heard me. Sasa umenisikia. Be filled with wine here today, Jazwa na divai hapa leo, and you walk out there as number one. na ukitoka hapo wewe ndiye wa kwanza. Here we are brothers and sisters. Hapa sisi ni mandugu na wadada. Our mothers may differ, Yawezekana mama zetu ni tofauti, but our father is the same. lakini baba yetu ni mmoja. You are my brother. Wewe ni ndugu yangu. I force myself on you. Najilazimisha kwako, Even upende you usipende. may not like me. Hata kama unipendi, I'm not here to be liked. siko hapa I am unipende. your brother. Mimi ni ndugu Whether yako, you want it or not, upende I am usipende. your brother. Mimi ni ndugu yako. And where brothers are, Mahali kuna wandugu, there are no secrets. hamna siri. That's why I preach freely like this. Ndio manake uhubiri Because there nikiwa are no huru, secrets here. kwa sababu hamna siri You hapa. belong to me, I belong to you. Mimi ni wako, wewe ni wangu. I share the same blood Damu yangu na yako ni with moja. you. Damu ni moja. I'm your blood brother. Mimi ni ndugu yako kwa damu. Hallelujah. Amina. Now, Sasa basi, let me show you a secret. nionyesheni siri. No one ever so drunk that he will miss his door. Hamna aliyekuwa mlevi sana akapotea mlango wake. Think of it. Hebu fikiria. No one. Hakuna. He will come out of that bus or whatever, and then he will walk. Atatoka anakotoka, ashukishwe na matatu ama basi, atembee. He will never knock another door. Hataenda kubisha mlango wa jirani. He will knock his door. Atabisha mlango wake. You see a man walking with a key like this. Unaona mtu anatembea na ufunguo tayari kufungua mlango. He has not reached the house, but the key is ready. Na bado hajafika nyumbani, lakini kifui The key is tayari, ready. ufunguo tayari. He knows he will arrive home. Anajua atafika nyumbani. The key is ready. Anajua atafika. Ufunguo tayari. No one was so drunk that he forgot his house. Hakuna aliyeelewa kiasi kwamba akaenda kwa jirani. He has the key. Anao ufunguo. And believe you me, Na heri uniamini, is we drunkards who enjoy life. sisi walevi ndio ufurahia maisha. We drunkards enjoy life. Sisi walevi ufurahia maisha. We are superior. Sisi ni wakubwa. We don't care what suit you have. We don't ask where your suit came from. Hatujali nguo zako zatoka wapi. If it is new, Kama ni mpya, God bless you, brother. Mungu akubariki ndugu. If it is imported, Kama yatoka ng'ambo, hallelujah. Bwana If asifiwe. it is from Kikomba, Kama ni mtumba, praise the Lord. Bwana asifiwe. We don't know where it came from. Hatutaki kujua yatoka wapi. Here women don't care where you made your hair. Hapa hatujali nywele yako ikatengezwa wapi. They love you the way you are. Twakupenda jinsi ulivyo. We are brothers and sisters. Kwa sababu sisi ni ndugu na We dada. share the same blood.
Siku hiyo ya Pentekoste what happened? nini ilifanyika? They were going like drunkards. Walikuwa wanapepesuka kama walevi. The onlookers said, waliowatazama wakasema, they are drunk with new wine. hawamelewa na divai mpya. Not old wine. Sio ile ya zamani. New wine. Divai mpya. Oh, glory to God. This is the church. Hii ndiyo kanisa. We never wait for somebody coming from America to tell us. In America, ambaye hatumngoji mtu akuje kutugambia kutoka mambo ya Marekani. In America, kule Marekani, we don't get our things via America. Hatupati vitu vyetu kupitia Marekani. Directly. Twazipata moja kwa moja. We get directly. Moja kwa moja. We get directly. Twazipata moja kwa moja. Our revelation comes direct. Ufunuo wetu watoka mbinguni. Not via England. Haupiti Uingereza. Via Canada. Wala Canada. Not via South Africa. Sio kupitia Afrika Kusini. Kupitia mbinguni. We have the key. Tunao funguo. We have the key. Tunao funguo. Hallelujah. Amina. We have the key. Tunao funguo. Hear this. Sikia haya. Jesus told him, Yesu kamwambia, they have no wine. Hawana divai. They have no. Hawana divai. Si hawana nyama. They have no. Hawana divai. No, they have no chapatis. Si kwamba chapati zimeisha. They have no. Hawana divai. Why was wine so important more than food? Mbona ilikuwa divai muhimu kuliko chakula? Because after you eat you must drink wine. Kwa sababu baada ya kula unateremsha na divai. I know you heard me. Najua umenisikia. Today, leo hii, everybody must drink. Kila mmoja lazima anywe. And here, na hapa, you don't drink just a little. Hauonji tu. You drink until you are totally drunk. Unakunywa hadi unalewa. And the more drunk you are, na jinsi unavolewa zaidi, the more closer we come to you. Ndivyo tunakukaribia zaidi. Praise the Lord. Hallelujah. Now hear this. Sikia haya. There are those who want to drink nicely. Kuna wale wanaotaka kunywa kwa utaratibu. Cleverly. Kwa ungwana, kwa ujanja. Most current, educated, civilized woman. Mwanamke aliyesoma ambaye ni .com. Don't open your mouth too wide. Haufungui mdomo sana. Inzi inaweza kuingia. The Bible says, Biblia inasema, open your mouth wide. Fungua mdomo wako wazi. And I will fill it. Nami nitaujaza. Open your mouth Fungua wide. mdomo wako wazi. And I will fill it. Nitaujaza. Where wine is in plenty, mahali kuna divai kwa fujo. Every woman is a beauty queen. Kila mwanamke ni malkia wa urembo. Every man is a gentleman. Kila mwanaume ni mungwana. Not drinking in conservative, civilized manner. Hakuna kunywa kwa njia ya kujipimia ya kiungwana. Here we don't drink with kipimo. Hapa unakunywa, unawachilia break. Extravagantly. Unakunywa kwa fujo. Because the wine is in plenty. Kwa sababu divai iko kwa utele. You must walk out of here. Lazima ukitoka hapa, totally drunk with the heavens wine. Uwe umelewa chakari na divai ya mbinguni. And you know what? Na wajua nini? The Bible says, Biblia yasema, wine, divai, speaks for the Holy Spirit. Ya muashiria Roho Mtakatifu. For those who have accepted Jesus. Kwa wale waliomkubali Yesu. Wine is a type of the Holy Spirit. Divai ni aina ya Roho Mtakatifu. Hear me again. Nisikie tena. Here. Hapa. You must leave this place. Lazima uondoke hapa. Having been filled. Ukiwa umejazwa. With the divine Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu wa kiungu. And you walk out totally drunk. Na ukitoka umelewa kulewa. If you know your Bible, kama waijua Biblia yako, the Bible says, Biblia yasema, wine, divai, is standing for the Holy Spirit to come. Ya muwakilisha Roho Mtakatifu ajaye. You can never be satisfied. Hauwezi kamwe kutosheka with the Bible alone. Na Biblia peke yake. Bible is food. Biblia ni chakula. Food. Chakula. Food. Chakula. Holy Spirit is wine. Roho Mtakatifu ndiye divai. He makes this
circulate in your life better. Anafanya chakula hiki kitembee mwilini vizuri. Be filled with the Holy Spirit today Jazwa naye Roho Mtakatifu leo until you overflow. hadi umwagike, Until you overflow. hadi utiririke. Nobody is going to watch you. Nataka kuangalia. This is your personal affair. Haya ni mambo yako ya Nobody binafsi. is watching you. Hamna naye kuangalia. Nobody is hearing you. Hamna naye kusikia. Nobody is looking at you. Hamna naye kuangalia. This is your personal affair. Haya ni mambo yako ya Be binafsi. filled with the Holy Spirit, Jazwa na Roho Mtakatifu. the one from above. Divai tokayo juu. Raise up your hands Nyosha mikono yako and juu your voices. na sauti yako Begin to speak in tongues. na uanze kunena kwa Begin to ndimi. speak in tongues. Anza kunena kwa ndimi. Jesus, receive the Holy Spirit. Mpokee Roho Mtakatifu. Be filled with the Holy Spirit. Jazwa na Roho Mtakatifu. Be filled with the Holy Spirit. Kajazwa na Roho Mtakatifu. Receive the Holy Spirit. Mpokee Roho Mtakatifu. Karabasheketi ala rabashantiri. Eba no mono kozeba yandori baba. Karabasheketi ala rabashantiri. Ruba ya mari kazeba dandori ya mana mene kazeba ya kobandoka. Ina mona mane kazeba yandori bana mene bero. Raba ya kazina rom. Ruba ya mari ya mane kwen. Andara bora baba mdor mane kazeba yandori ya bana mane kazeba yanda. Ribo ya kazeba yandori mane. Baroba mdor mane kazeba. Jira bona mane kazeba yandori ya bana bana. Uraba raba mandoro mona kazeba yandori ya baba. Jibaro manika teba yako toko soko yondori bana manika yamboko yendara bana manika yamboko handira bana manika yambara bana simaro kazeba yambo urabo yamane kazeba yakarabo ruba yambora bana kazema yakarabo ruba yako shambori yakajiba yankoba. Yes, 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 yes. Yes, yes. Speak in tongues. Speak in tongues. Speak in tongues. In the name of Jesus. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. I want you to see the prophetic word. I want you to look at the prophetic word. Nataka uliangalie neno la kinabii. From the prophet Jeremiah. Toka kwa nabii Yeremia. He has a word for us. Analo neno kwetu. Very special. Neno maalum sana. Jeremiah. Yeremia. Chapter 32. Mlango wa 32. I want you to look at a verse that you must mark in your Bible. Nataka uangalie na mstari ambao utatia kalamu kwenye Verse Biblia. 17. Mstari wa 17. Lord God, behold. Bwana Mungu, tazama. You have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. Wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. There's nothing too hard for you. Hapana neno lililo ngumu usioliweza. Hallelujah. Mark that verse. Tilia maanani mstari huo. Say after me, nothing is too hard for the Lord. For the Lord. Verse 26. Mstari 26. Then the word of the Lord came to Jeremiah saying, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, behold, I am the Lord, tazama mimi ni Bwana, the God of all flesh. Mungu wa wote. Is there anything too hard for me? Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza? Answer, nothing is too hard for you, Lord. Sema hakuna usiloliweza Bwana.
For the drunkards, Kwa walevi there is no problem they can't solve. hamna shida ambayo hawawezi kutatua. Drunkenness Ulevi takes you from problems inakuondoa kwa shida and replaces them with joy. na inabadilisha na furaha. The problems may be there, Shida yawezekana zipo, but they have no power over you. lakini hazikuwezi wewe. The drunkards will be there. Ulevi upo, The thieves will be there. watu watakuweko, The bad people will be there. watu wabaya But watakuweko, you are in your own world. lakini wewe uko kwa dunia yako. Those who hate you will be there. Wanaokuchukia watakuweko, But you are in your own world. lakini uko kwa dunia They yako. don't matter to you. Wewe hauwajali. There is nothing too hard for the Lord. Hamna lolote Bwana asiloliweza. You have made the heavens and the earth. Ukaviumba mbingu na dunia. Is there anything too hard for you? Je, kuna chochote usichokiweza? Then you answer nothing. Alafu unajibu All these hakuna. things, Vitu vyote hivi, they come after you made the heaven and the earth. hivi vyote vyaja baada ya wewe kuumba mbingu na dunia. Before there was heaven and earth, Kabla ya mbingu na dunia kuweko, these problems were not there. hizi shida hazikuweko, But you met them. lakini unazifanya. Now, Sasa I am your own. mimi ni wako. There is nothing too hard for me to Hamna chochote usichokiweza Bwana. Asante. praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. When I became a preacher, Nilipokuwa mhubiri, I wondered why nikashangaa ni kwa nini the Jews were so remarkable. Wayahudi walikuwa watu ambao wanaonekana sana. They came from one man Nao walitoka kwa mtu mmoja and one woman. na mwanamke mmoja. They had no child. Hawakuwa na mtoto. The Jews came from a barren womb. Wayahudi wakatoka kwa tumbo tasa. That's why they are special. Ndio kwa sababu wao ni maalum. Where there was nothing, Mahali hakukuwa na God made chochote, somebody. Mungu kamuumba mtu. Where there is nothing, Mahali hamna chochote, God will make something out of there. Mungu ataunda kitu kutoka hapo. Where there's no reason for being happy, Mahali hamna sababu ya Jehovah will kufurahia, cause happiness there. Mungu atasababisha furaha hapo. He specializes Yeye ni mtaalamu on making things from nothing. afanyaye vitu kutoka mahali hamna chochote. Then I Kisha began to study my Bible for my degree work. nikaanza kusoma Biblia yangu kwa ajili ya shahada yangu. I discovered Nikagundua that the Jews were men and women of praise. kwamba Wayahudi walikuwa wanaume na wanawake wanaotoa sifa. Praise. Sifa. Sifa. Hebu sema sifa. Tena sema sifa. Sifa. Sio nyimbo, sifa. Sifa. Tena sema sifa. Sifa. Sio nyimbo, sema sifa. Sifa. Nyimbo zingine sio sifa. Nyimbo zingine sio sifa. Msije mkaimba nyimbo hapa ambazo si sifa. Nakataa. Sifa peke yake. Amina. Semeni sifa. Sifa. Kama hii, usinipite Mwokozi. Unapozuru wengine upitie kwangu. Sio sifa. Hiyo sio sifa. Yaani wewe ni bure, anakwenda kwa wengine lakini angalie tu apitie hapo kwako. Hapana, mimi ni special. Amina. Mimi ni special. Then I found out Kisha nikagundua they were men and women of sifa. walikuwa wanaume wanawake wanaotoa sifa. They understood that God Yahweh, God Jehovah, Wakaelewa ya kwamba Mungu Yawe dwells in the praises of his people. yuaishi ndani ya sifa za watu wake. Where his people praise him, Mahali watu wake wanamsifu, you can find him there. hapo utampata. Any time of day and time of night. Wakati wowote Where people praise him, mahali watu msifu, he is there. hapo yupo. Not where people pray Sio mahali watu omba and cry na kulia and complain. na kunungunika. No, where people praise him. Mahali watu wanamsifu, Where people praise him. mahali watu wanamsifu yeye. And the Jews used to say,
Na Wayahudi walikuwa wakisema, You are great, O God. wewe ni mkuu e Bwana. You are great, O God. Wewe ni mkuu e Bwana. He says, Anasema, you are so good, O Lord. wewe ni mwema sana e Bwana. They never complained in their praise. Kwenye sifa zao hawakuwahi kunungunika. No. La. He told Jeremiah, Kamwambia Yeremia 33, ya 33 verse 8, mstari wa 8. I will cleanse them from their iniquity by which they have sinned against me. Nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitendea dhambi. Not after they have prayed. Sio baada ya He is taking the kuomba. initiative to cleanse us. Yeye ndiye anayoanza kazi ya kutusafisha. And I will pardon all the iniquities by which they have sinned and by which they have transgressed against me. Nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitendea dhambi. Hear this. Sikia Then haya. it shall be to me a name Na itakuwa juu yangu jina of joy and praise la furaha na sifa and honor before all nations. na utukufu mbele ya mataifa yote, Who will hear the good that I do for them? watakaosikia habari ya mema yote They nitakayowatendea, shall fear and tremble na wataogopa na for kutetemeka all the goodness kwa sababu ya mema and yote all the prosperity na amani that I provide for them. niliyokupatia mji huo. Hallelujah. Look at verse 14. Angalia mstari wa 14. Behold, the days that are coming, Tazama siku zinakuja, says the Lord, asema Bwana, I will perform that good thing nitakapolitimiza neno lile njema which I promised them. nililonena. That good thing. Neno lile njema, The Bible says, Biblia yasema, no good thing hamna chochote chema will he withhold from you. atakaye kunyima No wewe. good thing Hamna chochote will he chema withhold. atakaye kunyima. He says, I will do for them that good thing. Anasema nitawafanyia kile kitu chema. Today, the good thing is happening here. Leo kitu chema chatendeka hapa. The good thing is happening. Kitu chema chatendeka. Don't look in your pockets. Usiangalie kwenye mfuko, Look in your heart. angalia moyoni. Don't look in your car. Usiangalie kwenye Look in gari, your heart. angalia kwenye Don't look in moyo. your bank account. Usiangalie kwenye Look benki, in your heart. angalia kwenye The moyo. good thing is happening now. Kitu chema kinatendeka sasa. Hallelujah. Hear this. Sikia haya. He says, Anasema verse 11, mstari wa 11, the voice of joy sauti ya furaha and the voice of gladness, na sauti ya shangwe, the voice of the bridegroom and the bride, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, and the voice of those who will say, sauti yao wasemao, praise the Lord, mshukuruni Bwana, for the Lord is good, maana Bwana ni mwema, his mercy endures forever. rehema zake ni za milele. Those who will say, Wale watakaosema, not those who will keep quiet, sio watakaokaa kimya pretending they are meditating. wakijifanya wanatafakari. It's time for you to use your mouth. Ni wakati wa kutumia mdomo Use wako. your mouth Tumia mdomo wako and say, na useme, praise the Lord. Bwana asifiwe, You are good. kwani wewe ni Your mwema, mercy endures forever. fadhili zako ni za milele. Praise the Lord. Bwana You asifiwe, are good. kwani wewe ni Your mwema, mercy endures forever. fadhili zako ni za milele. Praise the Lord. Bwana You asifiwe, are good. kwani wewe ni Your mwema, mercy endures. fadhili zako ni za milele. Praise the Lord. For you are good. Bwana asifiwe, kwani wewe ni mwema. Woo. Yes, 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 Ndiyo yes, mfalme. yes, yes. Haleluya. For you are good. Kwani umwema, Your mercy endures forever. fadhili zako ni za Praise the milele. Lord. Bwana For you are asifiwe, good. kwani wewe ni mwema.
Yes. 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 Now, Sasa hear me. nisikie, Where the wine is flowing in plenty, mahali kuna divai kwa fujo, everybody talks. kila mtu huongea. Everybody Kila mtu anaongea. talks. I want to preach this all over Kenya. Hii nataka nihubiri Kenya I nzima. want to warn all preachers and all bishops. Nataka niwatahadharishe maaskofu wote na Allow wahubiri God's wote. people to talk to their Father. Waruhusu watoto wa Mungu waongee na baba yao. Allow them to express themselves to their Father. Waruhusu wajidhihirishe mbele ya baba yao. Hear me again and again. Nisikie tena na tena. The older brother Ndugu mkubwa does not tell the mother, hamwambii mama yake, Mama, suck that baby. mama sasa mnyonyeshe mtoto. No. La, It's not his job. sio kazi yake. It's not my job. Sio kazi yangu Tell God about you. kumwambia Mungu kuhusu I wewe. must take you there Wewe kazi yangu and leave nikupeleke, you there. ache pale. And you talk with him. Wewe ongea naye. You talk with Wewe him. ongea naye. You want to suck? You're a baby, you want to suck? Wewe ni mtoto wataka kunyonya? You will suck. Utanyonya. What's the work of babies? Kazi ya mtoto ni nini? What's the work of babies? Kazi ya mtoto ni What the gani? babies do? Watoto hufanya nini? Say it, mothers. Mothers, what the Wamama, watoto hufanya nini? Jibu. suck. Kunyonya. And how much do they suck? Na wananyonya lita ngapi? How many liters? Wananyonya lita ngapi? Ananyonya mpaka inakauka. Until you see that baby doing, Ananyonya mpaka anatapika. every baby must nyonya. Kila mtoto lazima anyonye. Hear this. Sikia hii. Another thing the baby does is crying. Kitu kingine mtoto hufanya ni kulia. Does he cry in good tune? Je, analia kwa sauti inayokupendeza wewe? Does he cry when it is time for crying? Analia wakati wa kulia ukifika? That thing will wake up at 3 a.m. when the sleep is so sweet. Ataamka saa 9 usiku wakati usingizi ni And mtamu. he does not say, excuse me, may I cry? Na kuulizi ruhusa ya kulia. There's no civilization with that baby. Mtoto hajui ungwana. He only knows one thing. Anajua tu kitu moja. Kulipiga nduru. And you spiritual babies, Nanyi watoto wa kiroho, it's time for you to cry. ni wakati mpige nduru. It's time for you to cry. Wakati wenu kulia. Yes. Ndio. Oh yes. Heaven will answer. Mbingu itajibu. Heaven will answer. Mbingu Heaven itajibu. will answer. Mbingu Heaven itajibu. will answer. Mbingu itajibu. Heaven will answer. Mbingu Oh itajibu. yes. Ndio. Don't cry in style. Hauli kwa mtindo. No. La. Cry like a baby. Lia kama mtoto. And heaven will answer. Mbingu itajibu. Heaven will answer. Mbingu itajibu. And the mother will suck that baby more than the baby asks for. Mtoto naye mama atamnyonyesha mtoto zaidi ya mtoto anavyodai. Heaven will give you what you never asked for. Mbingu itakupa hata ambacho haukuuliza. From this meeting, Toka mkutano there huu are things you never asked for. kuna vitu haukuwahi kuuliza, Because you cried, lakini kwa sababu the ukalia, Lord is good. kwani Bwana ni mwema. The Lord is good. Bwana ni mwema, His mercy endures forever. fadhili zake ni za You milele. will receive them. Wewe utapokea. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Let's go back to wine. Turudi kwenye divai. Let's go back to wine. Turudi kwenye divai. Wine will lead you to many open doors that were never open. Divai itakuongoza kwa milango mingi ambayo ilikuwa imefungwa. Wine will introduce you to many people that you don't know. Divai itakujulisha kwa watu wengi ambao hukujua. Wine will make you famous. Divai itakufanya uwe maarufu, Because drunkards know only drinking. kwa sababu walevi wanajua kukunywa tu. And where there are drunkards,
Na mahali kuna walevi, there are no first class drunkards and lower class drunkards. hakuna walevi maalum kuliko They wenzao. are all drunkards. Wote ni walevi. And so you people here, Kwa hivyo nyinyi watu hapa, time for drinking is here. wakati wa kunywa ndio huu. Because out there, Kwa sababu pale nje only drunkards will survive. walevi peke yao ndio watakayenusurika. No one likes you. Hamna No kupendaye, one loves you. hamna They kutakaye, are lying to you. wanakudanganya. But if you are drunk, Lakini ukiwa mlevi, you don't care. haujali. You don't care. Haujali. You are not here to be loved, Wewe hauko hapa upendwe, not to be liked. ati utakikane. You are okay. Uko sawa The hivyo. way you are. Jinsi ulivyo. Uko sawa. Every drunkard Kila mlevi will never miss home. hatapotea nyumba yake. We will not miss heaven. Hatutaikosa mbingu. We may look like drunkards who are not. We are going home, brother. Taweza onekana kama walevi ambao hawaendi popote. Tunaenda We nyumbani. are going home. Nyumbani tuwaenda. Hello. We are going home. Nyumbani We tuwaenda. shall not lose our way. Hatutapotea njia. Did you hear me? Did you hear me? Don't be deceived that you will go to hell. Usidanganyike utaenda jehanamu. No drunkard goes to open another man's door. Mlevi anashindagwa kutembea kwa mlango yake. No. And our door is Jesus. Na mlango yetu naye ni Yesu. Jesus is that door. Yesu ndiye mlango wetu. Jesus is that door. Yesu ndiyo mlango huo. You'll never lose the way. Hatutapotea njia. Jesus is the way. Yesu ndiyo njia. Jesus is the way. Yesu ndiyo njia. Hallelujah. Amina.